Naam, na hizi ndizo sajili 5 bora kuwahi kufanywa na klabu ya Young Africans katika miaka 2000 mpaka hivi sasa. Na hawa ndio wachezaji 5 bora waliowahi kusajiliwa na klabu ya Young Africans. Klabu ya Young Africans itakuwa imefanya usajili wa wachezaji wengi kabisa waliojiunga na klabu hiyo, lakini hawa ndio wachezaji 5 bora waliowahi kusajiliwa na klabu ya Young Africans mpaka hivi sasa. Tunaanza na namba 5 mpaka namba 1. Basi ungana na mimi ripota wako nikikuelezea ni wachezaji gani 5 bora waliowahi kusajiliwa na klabu ya Young Africans katika miaka hii ya karibuni. Na namba 5 inashikiliwa na Mrisho Halfan Ngasa, Anko Enjoy Soccer. Wengi mtakuwa mnamkumbuka Mrisho Ngasa wakati yupo pale ndani ya klabu ya Young Africans, nini alichokuwa anaweza kukifanya akiwa ndani ya uwanja. Mrisho Halfan Ngasa ni mmoja kati ya wachezaji wa kipekee kabisa wa Tanzania waliochezea klabu ya Young Africans kwa mapenzi makubwa na kuweza kuisaidia klabu hiyo kuweza kuwa ni moja kati ya klabu ambayo inafanya vizuri hapa Afrika Mashariki. Japo kwa kipindi chake ni klabu haikuweza kuingia hata hatua makundi, lakini klabu ya Young Africans, huu ndio mmoja kati ya usajili wao bora kabisa wa kujivunia, ni Mrisho Halfan Ngasa. Mrisho Halfan Ngasa anashikilia rekodi ya kuwa Mtanzania pekee katika michuano ya CAF Champions League kuwa na hat-trick 2. Hakuna Mtanzania yoyote aliyewahi kufanya hivyo. Mrisho Halfan Ngasa anakuwa ni Mtanzania wa kipekee kabisa, na rekodi hiyo anaendelea kuishikilia yeye, Mrisho Halfan Ngasa, kuwa ni Mtanzania pekee mwenye hat-trick 2 katika michuano ya CAF Champions League akiwa na klabu moja, yani klabu ya Young Africans. Nafasi ya 4 inashikiliwa na Haruna Niyonzima Fabregas, baba mzazi baba. Huyu ni raia wa kigeni kutoka hapo nchini Rwanda, lakini ni moja kati ya wachezaji waliowahi kuiteka Tanzania kwa kuzungumziwa kwa vinga vyake vya utu uzima, na hivyo Haruna Niyonzima anashikilia nafasi hiyo, nafasi ya 4 ya kuwa wachezaji bora wale kusajiliwa na klabu ya Young Africans. Haruna Niyonzima pia ametumikia Yanga kwa vipindi viwili tofauti. Aliwahi kutumikia hapo Yanga katika ule msimu, katika utawala wa Young Africans kuchukua ubingwa wa back to back mara 4 mfululizo. Hivyo baadaye akaondoka kwenda kujiunga na mahasimu wao klabu ya Simba, na huku baadaye alicheza na baadaye kuweza kuirudia klabu ya Young Africans. Lakini Haruna Niyonzima ni mmoja kati ya wachezaji waliowahi kutumikia klabu ya Young Africans kwa mapenzi makubwa kabisa. Si tu kwamba alikuwa mchezaji, bali alikuwa ni nahodha. Hata pia alipokuwa hana kitambaa mkononi mwake, lakini ulikuwa unaona nini anachoweza kufanya akiwa uwanjani. Basi Haruna Niyonzima ni mmoja kati ya sajili bora kabisa zilizowahi kufanywa na klabu ya Young Africans. Naam, nafasi ya 3 inashikiliwa na Stephane Aziz Ki. Watu wengi nadhani hili jina sio geni, na katika miaka hivi karibuni ni moja kati ya majina yaliyokuja kuwika kabisa na kufanya mapinduzi makubwa katika mpira wetu wa hapa Tanzania. Aziz Ki alijiunga na klabu ya Young Africans akitokea klabu ya ASEC Mimosas ya kwao huko nchini Ivory Coast. Aziz Ki alijiunga na klabu ya Young Africans. Katika usajili wake ulikuwa ni usajili wa kuvuta ni kuvute, kwani klabu ya Simba walikuwa wakihusishwa nao na walikuwa hapo karibu kabisa kumsajili mchezaji huyo Stephane Aziz Ki, lakini dakika za jioni Aziz Ki akajiunga na vijana wa Twiga na Jangwani klabu ya Young Africans. Hivyo baada ya kujiunga na klabu ya Young Africans, kilichotokea hapo ilibaki kwa historia. Aziz Ki aliendelea kuwa vipenzi vya mashabiki wa klabu ya Young Africans, na pia aliendelea kuwa ni moja kati ya mchezaji muhimu kabisa ndani ya klabu hiyo. Hivyo ni moja kati ya wachezaji bora kabisa wale wali kusajiliwa na klabu ya Young Africans kwa miaka hivi karibuni. Utakumbuka goli lake lile dhidi ya Mamelodi Sundowns kule Afrika Kusini katika mchezo wa robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Shuti kali la mguu wa kushoto liligonga mwamba na kuingia, japo VAR haikuamua kama ni goli halali, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanaipambania klabu ya Young Africans na walikuwa wanaifanya klabu moja kati ya klabu ya Young Africans kuwa ni moja kati ya klabu kubwa. Na ni hivi karibuni aliuzwa kuelekea klabu ya Wydad Casablanca. Imekuwa ni ngumu kabisa kwa wachezaji wetu kutoka ligi kuu ya Tanzania kuelekea moja kwa moja katika ligi ya Morocco, hasa katika vilabu vikubwa vya pale nchini Morocco ikiwemo Wydad Casablanca. Lakini Stephane Aziz Ki, uwezo wake umeweza kumfanya kwenda kuuzwa katika klabu ya Wydad Casablanca. Hivyo Stephane Aziz Ki anashikilia nafasi ya 3 kwa ni moja kati ya sajili bora kabisa zilizowahi kusajiliwa na klabu ya Young Africans.
Bwana, sajili bora ya pili najua itakushangaza na inaweza kuenda ikakushtua na huenda ulikuwa hujategemea kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao ni sajili bora kabisa zilizowahi kufanywa na klabu ya Young Africans. Lakini kwa vijana wa hivi sasa ama katika ligi yetu hivi sasa ni ngumu sana kumtenganisha, ni ngumu sana kuweka daraja moja Djigui Diarra na magolikipa wengine kabisa waliowahi kuitumikia ligi yetu na vilabu vingine kabisa. Djigui Diarra anashikilia rekodi ya kuwa msajili bora ndani ya klabu ya Young Africans namba 2. Djigui Diarra alijiunga na klabu ya Young Africans akitokea klabu ya Mali huko kwao. Djigui Diarra alikuwa ni moja kati ya magolikipa ambao walikuwa na uwezo mkubwa tokea angali akiwa katika klabu yake huko nchini kwao Mali. Lakini klabu ya Young Africans chini ya Engineer Hersi Said iliona kipaji chake na hivyo ikavutiwa na uwezo wake na hivyo ikaweza kumsajili Djigui Diarra. Djigui Diarra ni moja kati ya sajili bora kabisa kuwahi kufanywa na klabu ya Young Africans. Hakuna mtu asiyojua ubora wa Djigui Diarra na daraja lake aliloseti katika ligi yetu ya hapa Tanzania bara na hata pia katika mashindano ya CAF Champions League na hata mashindano ya AFCON akiwa na timu ya taifa ya Mali. Djigui Diarra alikuja kuvunja utawala wa Aishi Manula ambaye alikuwa mbabe wa magolikipa kwa hapa Tanzania, lakini ujio wa Djigui Diarra ulikuja kuvunja utawala huo na hivyo Djigui Diarra kuweza kuchukua tuzo za golikipa bora kwa misimu miwili mfululizo. Hivyo Djigui Diarra inakuwa ni moja kati ya sajili bora kabisa zilizowahi kufanywa na klabu ya Young Africans katika miaka hivi karibuni ama kutoka kuanzishwa kwake. Na Djigui Diarra si kwamba ni moja kati ya klabu bora, si moja kati ya sajili bora ndani ya klabu ya Young Africans. Hapana, bali ni moja kati ya sajili bora kabisa ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Djigui Diarra anashikilia rekodi ambayo sidhani kama magolikipa wengi wanajua. Nimekuwa ni ngumu sana kwa magolikipa wanaocheza ligi ya kwetu hapa Tanzania kucheza moja kwa moja na kwa golikipa moja kwa moja, golikipa namba 1 wa timu ya taifa. Hususa kama taifa kama Mali ambao na golikipa wanacheza hata nje. Kwa mfano golikipa namba 2 wa nchi ya Mali ni golikipa anayecheza katika ligi ya Ufaransa, Ligue 1 katika klabu ya Lille, lakini Djigui Diarra daraja lake liko pale. Hivyo ni moja kati ya sajili bora kabisa zilizowahi kufanywa na klabu ya Young Africans. Na kukumbusha tu, na kama itakuwa mara yako ya kwanza kabisa unajitembelea channel hii tuna kabisa michezo, basi usisahau kusubscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya. Na kuvutia, alikuwa ni rafiki wa nyavu na adui wa magolikipa. Aliwatesa mabeki kadi awezavyo. Huyu si mwingine bali ni Fiston Kalala Mayele, moja kati ya sajili bora kabisa zilizowahi kufanywa na klabu ya Young Africans na hata katika ligi yetu pia. Fiston Kalala Mayele alijiunga na klabu ya Young Africans akitokea klabu ya FC Vita ya huko nchini kwao DRC Congo. Hakuwa mmoja kati ya wachezaji waliokuwa wanapewa kipaumbele kikubwa ndani ya klabu ya FC Vita na hata pia aliposajiliwa ndani ya klabu ya Young Africans. Ikumbukwe Fiston Kalala Mayele alijiunga na klabu ya Young Africans katikati ya msimu, hivyo katikati ya nusu msimu uliobakia hakuwa na mwanzo mzuri. Hivyo ilimlazimu Fiston Mayele kuweza kuvumilia mpaka msimu utakapopinduka uanze upya. Na ndipo hapo nyota yake ilianza kung'aa Fiston Mayele na hakuna mtu aliyomsahau na jina lake lilianza kuimbwa kila sehemu. Si tu kwa mashabiki wa Young Africans walikuwa wanafurahi kwamba Mayele kufunga ama namna yake ya ushangiliaji, hapana. Pia hata wapinzani wa klabu ya Young Africans vilabu vingine vilikuwa ni moja kati ya wanaovutiwa kabisa na ushangiliaji wa Fiston Mayele. Fiston Mayele hakuwa mchezaji tu bali alikuwa mpambanaji na mfia timu wa klabu ya Young Africans. Hivyo aliweza kuisaidia klabu ya Young Africans kwenda kuchukua mataji ya ligi kuu ya Tanzania bara mara 4 mfululizo, ngao ya jamii mara 2, FA mara 2, pia kuweza kuwezesha klabu ya Young Africans kuweza kufika katika hatua ya finali ya kombe ya shirikisho barani Afrika. Itakumbukwa goli lake zidi ya Marumo Galaxy pale nchini Afrika ya Kusini. Ilikuwa ni moja kati ya magoli yaliweza kuiweka Young Africans katika ramani ya soka na hivyo kuweza kurudisha klabu ya Young Africans katika ramani ya soka ya hapa Afrika. Hivyo Fiston Kalala Mayele mpaka kuondoka kwake alikuwa ni moja kati ya wachezaji waliokuwa wamefunga magoli mengi kabisa. Fiston Mayele mpaka anaondoka ndani ya klabu ya Young Africans alikuwa amefunga magoli 45, huku Fiston Mayele ya magoli hayo yakiwa pamoja na yale ya CAF Champions League pamoja na yale ya ligi kuu Tanzania bara na Mapinduzi na FA. Fiston Mayele alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji wa vipenzi kabisa vya mashabiki wa klabu ya Young Africans. Hivyo kuondoka kwake kuelekea katika klabu ya Pyramid ya pale nchini Misri, hivyo ulikuwa ni moja kati ya usajili bora kabisa kwa kufanywa na klabu ya Young Africans kumnasa mshambuliaji huyo Fiston Kalala Mayele, raia huyo wa DRC Congo. Hivyo Fiston Mayele anashikilia kuwa sajili bora namba 1 ndani ya klabu ya Young Africans na pia hata katika ligi yetu, kwani
imekuwa ni ngumu sana kumuona mchezaji wa Kitanzania, mchezaji wa anayecheza ligi ya Tanzania, kutoka ligi ya Tanzania kwenda moja kwa moja katika ligi kubwa kama Messi na klabu kubwa kama Pyramid, ambayo mpaka hivi sasa tayari ameshachukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika akiwa na Pyramid. Hivyo Fiston Mayele anakuwa ni mchezaji, anakuwa usajili namba 1 bora kwa kufanywa na klabu ya Young Africa. Je, ni hapo maoni yako? Unadhani Fiston Kalala Mayele ana deserve kuwa msajili bora namba 1? Tuandikie kwenye comment. Ama unadhani nani mwingine anaweza kuwa ni moja kati ya usajili bora ambao uliwahi kufanyika na klabu ya Young Africans ambao hatuja kuelezea? Tuandikie kwenye comment. Unahisi nani anaweza kuingia na nani atoke? Asante.